Geita oye! Siku ya Mashujaa oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, leo ni siku yetu ya kukumbuka mashujaa waliopigana vita kuu ya dunia. Lakini katika mkoa wetu sherehe hizi zinafanyika katika wilaya yetu ya Geita. Na hapa tuko kwenye viwanja ambako mnara wa mashujaa uliwekwa kama kumbukumbu yao. Nitumie fursa hii kuukaribisha sana, niwakaribishe wote ambao umekuja kushiriki katika siku hii ya mashujaa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kabla sijakupa nafasi ya kuzungumza, mashujaa hawa na serikali yetu kama tunavyoifahamu iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wako wamekuja kuungana na sisi watu wa serikali kuwakumbuka ndugu zetu waliopigania wenzetu katika vita ya kuu ya dunia. Naye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wetu ambaye amekuja kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Geita Maiti ni Ruben Shigera, mkuu wa wilaya, katibu tawala na viongozi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ni siku ya mashujaa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pokoa uzuru wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, yupo ziara lakini akanituma mimi nije nimwakilishe. Kwa Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na nyinyi pamoja na Watanzania katika kuadhimisha siku hii ya mashujaa. Lakini ndugu mgeni rasmi, ukitaja siku ya mashujaa hawezi kuitenganisha na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ukombozi wa nchi hii ulipiganiwa na Tano Youth League. Kwa hiyo Tano Youth League na vijana wa ASP ndio walipambana kwenye mapambano yote. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi, siku hii ni ya kwetu na tunaitambua, na ndio maana sasa jukumu hili liko chini ya jemedali Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumetoka kwenye vita au kupigania uhuru, sasa tuko kwenye ukombozi wa kiuchumi, na Dr. Samia analiendeleza gurudumu hili akiwa kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuko pamoja, tunakutakia kila laheri na Watanzania wote katika siku hii ya mashujaa. Mheshimiwa, baada ya kupokea salamu kutoka kwenye chama chetu Chama cha Mapinduzi, sasa nikukaribishe uongee na like. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa DC wetu wa wilaya hii, Mheshimiwa Profesa Kiarara, katibu tawala wa mkoa, mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya chama chetu, ujumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, wapiganaji, askari pamoja na washiriki wote ambao tumekusanyika hapa, mabena mabwana, asalamu alaykum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nishukuru kwa fursa hii, lakini washukuru sana wote ambao tumekusanyika hapa katika uwanja huu kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa katika taifa letu. Kama mnavyofahamu, miaka ya nyuma siku ya mashujaa ilikuwa inaadhimishwa tarehe 1 Septemba. Na ilikuwa inaadhimishwa tarehe 1 Septemba kwa sababu ya historia ya wale ambao walipigania vita kuu ya pili ya dunia. Lakini tangu tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 1979 nchi yetu ilitangaza rasmi kuwa ndo siku ya mashujaa, kutokana na askari wetu, kutokana na wapiganaji wetu waliokwenda kwenye vita ya Kagera kwenda kupambana na nduli Idi Amin pale ambapo alivamia nchi yetu. Ndio maana serikali ikaona haja ya kufanya hivyo. Na tangazo hili mnyi mnakumbuka litolewa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokutana na wapiganaji katika kambi ya Kaboya tarehe 25 ya mwezi wa 7 1979 wakiwa wanatokea. Nitumie nafasi hii sote kama Watanzania na hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuienzi na kuendeleza misingi mizuri ya taifa letu ya kuwakumbuka wapiganaji wetu. Lakini la pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki maandalizi ya shughuli hii hapa katika mkoa wetu wa Geita, lakini pia kwa nyinyi nyote ambao mmekuja kwa enzi na kuwakumbuka wapiganaji wetu.
sote mnafahamu askari wetu wanapokwenda kupigania nchi wanakuwa wamejitoa uhai. Wanakuwa wamejitoa uhai kwa niaba ya Watanzania wote. Sote mnafahamu kwenye vita hakuna starehe. Kwenye vita ulali pazuri, kwenye vita uli chakula unachokipenda, kwenye vita ufanyi starehe na sherehe zingine ambazo unazijua hapa duniani. Masaa yote unafikiria namna ya kuipambania nchi yako. Katika misingi hiyo sisi Watanzania tungeonekana waajabu wenzetu walipoteza uhai, wengine walijeruhiwa, wengine waliacha familia zao, wengine waliacha watoto wao kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu. Kwa hiyo sisi wana Geita tunayo dhamana hiyo, tunao wajibu huo wa kuhakikisha kila mwaka tarehe 25 ya mwezi wa saba tunakusanyika kwa pamoja katika mnara wetu huu kwa kukumbuka mashujaa wetu waliojitoa uhai, waliojitoa maisha yao kwa ajili ya taifa lao katika kupambana na kuitetea nchi yetu. Tuwakumbuke kwa kila mmoja wetu kwa dua, kwa sara, kwa kila mmoja kwa imani alionayo, ili roho zao wale ambao walitangulia mbele za haki na wale ambao wako hai, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa maisha marefu katika utumishi na katika maisha na shughuli zao wanazozifanya. Ndugu zangu, nchi yetu iko huru. Ndio maana tuna uwezo wa kujiamuliwa. Leo tungekuwa tumetekwa, leo tungekuwa tumenyang'anywa nchi yetu au hata kipande cha nchi yetu, maana yake tungekuwa wanyonge na nchi nyingine yoyote ingejua kumbe Tanzania ni shamba la bibi. Ukiamua kumega upande wa Ruvuma, mega. Ukiamua kumega upande wa Songwe, mega. Ukiamua kumega upande wa Mara, una mega. Lakini kwa sababu wapiganaji wetu na mashujaa wetu walisimama imara tangu 1978 mpaka 79, ndio maana taifa letu liko imara, linaheshimika, na hakuna hata mtu mmoja anaweza kujaribu kuiteka nchi yetu au kumega kipande cha taifa letu. Tumpongeze baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumpongeze Sheikh Abeid Amani Karume kwa namna ambavyo waliona muhimu wa kuianzisha siku hii kuwa siku ya mashujaa. Tanzania oye! Tanzania oye! Mashujaa oye! Hatuna budi kama wana Geita kuendelea kumunga mkono rais wetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimeomba wale waliotangulia mbele za haki kila mmoja wetu akaweke kwenye dua na maombi. Wale walioko hai waendelee na maisha marefu, wawe na afya njema, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kufanya vizuri katika maisha ya sasa. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru, niwapongeze sana mlivyojitokeza kuja kushiriki eneo hili.